Alright, it's not going to wanana na twendini wa Kamba TV. Isani setuka extra na wanangwete mote kana kilama kita acoustic. Na wale ito manakanani isaya celebrity pool challenge. Last week nuno niye Mundui ututua chuma na Mukamba mjanja. Ma tunenge game inaenze yobi una ututua chuma. Kima Mundui Mukamba mjanja game itatu kwa kamwe. Now, umundi tina Mundui kajoni kwa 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 jao kwa ume. Na kwa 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 tina Mundui Ndomeo kana wengenye. Namo mambe kana ni meyumba ni si game eno yo munde kwa kati si me tunenge ida ujiliata nduka dibasa kata zawi papa yadi kwa sana ni moto kwitha na momo nane wo munde Ndomeo kana master kanju ka shurke die. Now we to have we yumba ni siata game we no yo munde nundo nambiye ni wiki to practice ya kutosha wiki muima utabia na we tunenge ili ata Martin data shabiki ma mana wengene na msaisi wa Kamba TV umonde o nikio yanza ne bete ya mundo icha mutwi ndo neze timo sio mono so nye ne bangete ke mondo muima na nengo mwa bataima saa matema thelu karibuni sana waza no muigata ndo mwa batai ato kusigata cha mtu yes muigata naza mono na kuka tutavia utuibangi ata nondo wengenye ni best yakwa chambe kana mbokethia mapans ma Kamba TV na ma kwa indi tuibao mondo na mondo wengenye ondo na wezi ngem ti enda mesi e bato mana no monde go no ne modingi dezi de yembe ko mu isa mu fiti e sawa kwe kanga vitu izikana ah e sawa dingi da na hele mu seza ne go ti yambe enda tika e tse ba sa tu si si ni si bambes ne nasio. Neither did Chaco in you, Emwe, your load is in Ola, Onecosa, Nemega Mandavia. We better not kiss there, Cana, we better not mutre, one and I say the law was a queen. Now, soon, Onecosa, Kilon, Nogosa, after 2 months, no walk with I am beer. No, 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 I cannot say chicken. Chicken in a jar. So, in 1, 2, 3. Comes over. We only have never mentioned the camera, Mutre. And a chicken. Chicken, chicken, chicken. Chicken, chicken. Chicken, chicken. Chicken, chicken. Chicken, Ndomeo,
Yes. I'm going to go to the house. Yeah, I'm going to go. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Yeah.
The game you serious. Yes. Five. Oh, you use this in a. Bele mbele. And I tell you, na wengine akayayibu, me no is now. Game no. Anzo ya drama kwangu game bla gang. Na kieni cho kichamu hizo ndo rudira the best five. The best five. Yes, na already ni rudira sudina. Lugwe ga ke lila ga wa go no ga se ga. Se ga go re ke. Eh la vez iria simo no va. Ve di ma di go kotran. Pa. Au. Idia. Ha go no atali. Kajoni atali tie ni jamubila. Kai po. Na wa bla. Ni ke te ma wo. Sinde. Okay. Okay. Out of the best five, may draw, may sunny, may sing. I got you going my money. Oh, okay. No. So, yeah, no, I don't know. I don't know. Oh no, what? Oh, but I already know that I like a man Zinda. Again, I got your lad. I am boy and I wear thy. Now you are my big monger and boy. Mazo, but I don't why. Jagiroma. Call as you speak, Nangako. All Cindy, you are celebrity pole challenge. I'm my own on the edge of Andomeo and a master. Kajum when the name next. Ah, to number mean. Most is a camera, Mondovi, Kajoni. Motabi is here, Mashambiki. Mashambiki, take it down. No Matavia pool, where we are, is a matter. Polo Lenzio. Rather, I try enjoying. We got with the fellow woman at an inner. We don't need the challenge, you know, again. Woman over and routine there. So, we try enjoying. Try enjoy it, and I tell you, Moya. And the Mutia, Kanaki, long whatever you are, Mosia. Muiso wa masinda no ane beku se kuma bemus kwida bemushindi na ala masindi yuta yu pe ola makako mania baadaye ututi no na masindi last week akoma na ngine ndo kwita team update na kuma sta kanzi nchambe ndi amboto nga muvea na nikokoma na manana wa kwa mondeo nitwa enjoy mga no zulu na vera da medene lenge ningi challenge kitu ke na unaza ni kwa jione ni mashabiki ya mwana nundu tu ya mbea namba ukunwa ilizi ya tiane wea tiane ngona baba ina matumaini lakini nae kiyo viti na ninge yochu hii game yenzi yo ni game ni kivindi kikeza kile vinda kenge ni kumuya mwuthi musa subscribe YouTube channel chako nita Ndomeo Master Kaju official mashabiki ya langa mengale kwa ya matu wadha mtatungeza wa ndopeta wake dimana Omoke kenzene tukatinda nya. Eh, nanga yetu adima. Yes. Na shukuru sana nundo wa kodogo cha kipendeni kechenu Kamba TV. Challenge si endelea nauka. Sio. Wada bang, nilo wa kusila. Yeah, malika ba YouTube. Wewe dia channel chako bang. Joni cha mtu yo vision. Ni bang. Mwe kondo tweka. Mtu ogile tu endelea nauka nanya. Bandi si enda wako kwa mbata kwa mbata kwa kwa teza wime la bang. Kio ugo? We na project nzia. Kila kienzi ya no, nina shooting tuwasi ni ya tuwasi matuku 15 go together to shoot
So my knows you are kele. Mono kendo jao. Yes. Yeah. Na apart from social media na mundu itha amusiezi ayenda kumwiti awia. Mutona nuntono nangana undutono kwatikana. Kanu mundu nienda ku support ngendo ase wina wina project ya kushoot wadi wa. No matter bie. So no ma ngwara namba ni 0728 33 79 35. Sino namba lo ngwati wa ndongo ni awe serious na wea. Matavi siengi. 0728 33 79 35. Mhm. Wengine. Akwani 0721 605 302. 0721 605 302. Leo gado endo mbete ya show ondo enda tuko na birthday event yeyote ikuzikana na ngita anaomba ndi ninge tio zizu no yelo kona na mbesu taile kwele ana kwa biyo mazio ninge aya nawo ai pade pressure tashukuru sana aende kamindane kau musindo na musinda na kiadha nyei ah vya doeda ave kore ya nyonga nyonga isidu yeto isidu dedia sia kala siko mama mbele sawa sawa thank you ah safi. Musia isia utono mwana isu celebrity pool challenge kati wa Ndomeo na cha Mutwii kana ka Joni. Ndomeo ni wawa sinda na wawa mundi na aithi wa muka mwone vinengi ai compete na unlatu kwa dhati mubangite ma unasindi. Isira wangita wanana na ni mwiku hati sia evinda iseo.